Wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, ninawasalimu hamjambo. Weekend yenu ikoje? Karibu ili niwapakulie yale ambayo nimeweza kufanyia utafiti na nimeyahakiki kwamba ni ya ukweli. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. For the first time katika taifa la Kenya, tuko na rais ambaye hafuati katiba. Na hiyo katiba ambayo hafuati, wapenzi watazamaji, ndio ile katiba ambayo aliweza kunyoosha juu kipindi ambapo alikuwa anaapishwa mnamo mwaka 2022 mwezi wa 9 tarehe 13 kutoka uwanja wa Kasarani. Akasema kwamba nina hapa nitafuata katiba. Lakini sasa yale ambayo anayafanya ni kinyume na yale ambayo aliweza kuhapa. Mbona ninasungumza hivyo? Raisi anafaa kufuata katiba ili iweze kumuongoza jinsi ambavyo anafanya kazi. But ameamua kuweka katiba kando afanye kazi kwa kuweza kulenga katiba. Mbona nasungumza hivyo? Hii leo rais wa LSK, yani likimaanisha Law Society of Kenya, Madam Faith Odhiambo ameweza kukataa kazi ambayo William Ruto aliweza kumpea, ambayo ipo nje na katiba. Congratulations Madam Faith Odhiambo kwa kuweza kumfundisha William Ruto kwamba unafaa kufuata katiba. Ni kazi gani hii ambayo Faith Odhiambo alikuwa amepewa, rais wa kikosi cha LSK? Sote tunajua kwamba kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z walikuwa wanamhitaji rais William Ruto number 1 kuweza kuacha kuwatax wa Kenya, kuovertax wa Kenya, kuacha kutumia pesa za Wakenya vibaya, ande kuweza kufanyia ukaguzi madeni ambayo Kenya iko nayo. To audit public national debt. Na William Ruto kutaka kuweza kuambia vijana wa Gen Z kwamba yuko tayari kuambia deni ambalo Kenya iko nalo, akaweza kuteua kamati ya watu sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya watu sita ili kuenda kukagua lile deni ambalo Kenya iko nalo. Because hao vijana wa Gen Z walikuwa wamesema hivi: akina mama zetu, akina baba zetu, sisi tunalipa deni ambalo tunaambiwa kwamba linazidi kuongezeka kila siku. What about upate kwamba kuna watu ambao wameteka advantage kwamba kuna Kenya ama kuna deni ambalo Kenya iko nalo, badala ya kulipa lile deni wanachukua zile pesa wanaweka ndani ya mifuko. So wakasema hivi: we want the public national debt audit. Tuambiwe kama Kenya iko na 10 trillion debt, tujue kwamba ni 10. Tuendelee ku minus kila mwaka. Kama Kenya inalipa 40 trillion, tujue ni ngapi ambazo zinabaki. Yani 40 billion, not trillion, 40 billion, tujue ni ngapi ambazo zinabaki. So, Rais Ruto alikuwa amewaambia kwamba ile kamati ya watu sita ambayo alikuwa amechagua ikiongozwa naye Onyango Nancy, Louis Franzech, Philip Kakai, Faith Odhiambo, LSK President, and Shama Kiteme, Vincent Kimosop, waweze kuanza kazi yao hii leo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024, kuanza kazi ya kukagua madeni ambayo Kenya iko nayo. Alafu baada ya kukagua wapeane ripoti kuelekea kwa rais baada ya miezi mingapi? 3, 90 days. Now, one of the members ameweza kujiuzulu. Amesema mimi sitaki hiyo kazi. Kwa sababu amesema hivi: hiyo kazi ambayo Rais Ruto ameweza kumpea ni kinyume na katiba ya Kenya. It goes against the Constitution of Kenya. Mwenye ameweza kukataa ni President wa Law Society of Kenya,
ambaye ni Madam Faith Odhiambo, mwenye nasimamia mawakili wote nchini. Sote tunajua Faith Odhiambo jinsi ambavyo alikuwa kikimbia kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Mara unampata ndio yule Kisii, mara ndio yule Nairobi, ndio yule Narok, angalau kuweza kuwatoa ndani wale ambao waliweza kukamatwa na serikali kinyume na sheria. Abduction, arrest. Sasa Faith Odhiambo ameweza kukata hiyo kazi ambayo Rais William Ruto aliweza kumteua kuelekea kwa hiyo kamati ya kuweza kukagua deni ambalo Kenya iko nalo, kwa kila ambacho Faith Odhiambo ameweza kumwambia Rais Ruto kwamba it is against the constitution. Siwezi nikaingia kwenye kazi ambayo ipo kinyume na sheria, kinyume na katiba, na mimi ndiye nachunga katiba. LSK President Odhiambo anasema kwamba hiyo kazi ambayo Rais Ruto ameweza kuwapea hicho kikosi cha watu sita inafaa kufanywa na Auditor General. Nanielewa? Wakisaidiana na mtu ambaye anaitwa, na afisi ambayo inaitwa Office of the Public Debt Management, headed by the Director General. Hao ndio watu ambao wanapaswa kuweza kukagua deni ya Kenya. Sio tena kuenda kuchagua kamati nyingine iende kufanya ukaguzi. Odhiambo aliweza kumwambia kwamba kipindi ambapo unalenga afisi ambayo imeweza kupewa jukumu na wananchi na inapewa pesa na mwananchi kuweza kukagua afisi, yani kukagua pesa ambazo Kenya iko nazo za kimadeni, ni kuenda kinyume na sheria. Unanielewa? Ni kuenda kinyume na sheria kipindi ambapo unawalenga unawaacha nje wale ambao wameweza kupewa ilo jukumu la kuweza kukagua hisabati ya Kenya ya deni, alafu unaenda kuwachagua wetu wengine tofauti. Na utakuwa unatumia pesa za Wakenya vibaya. Because, number one, tuko na Auditor General mwenye nafaa kukagua madeni wakisaidiana na Director General of Public Debt Management, alafu uende kuwachagua wengine. Hiyo ni kutumia pesa za wananchi vibaya. Faith Odhiambo akaweza kumwambia hivi kwa hiyo barua ambayo unaona hapo. Aliweza kumwambia hivi, the Law Society of Kenya position on the Presidential Task Force on Forensic Audit of Public Debt. The Law Society of Kenya has taken note of the Gazette notice number blah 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 2024 forming a Presidential Task Force on Forensic Audit of the Public Debt. The said task force is required to audit the public debt within 90 days and report back to the President. Under Section 4 of the Law Society of Kenya Act, the LSK is mandated to protect and assist the public and advise the government in all matters touching ancillary or incidental to the law, as well as to uphold the Constitution of Kenya and advance the rule of law and the ministry administration of justice. Further, Article 229 of the Constitution of Kenya 2010 establishes the office of the Auditor General, whose mandate includes among others auditing public debt. Article 229/4 specifically requires the Auditor General to audit the public debt within 6 months after the end of each financial year. Additionally, Article 226 provides that accounts of all government and state organs must be audited by the Auditor General. Ameweza kumfundisha William Samoei Ruto sheria, akimwambia kwamba hiyo kazi ambayo mnataka kutupea bwana, katiba inasema kwamba Auditor General aweze kupiga hesabu ya madeni ambayo Kenya iko nayo kila baada ya miezi sita ya mwaka. So after 6 months every year lazima Auditor General apige sabati. Akaendelea kumwambia hivi, kuna yenye naruka na niwasomee ile yenye kuna maana.
taking cognizance of the provision of Article 229 of the Constitution and the interpretation of the said provision by the court, it is our considered view that the establishment of the task force is unconstitutional. The mandate to audit public debt rests within the office of the Auditor General. The Council of the Law Society of Kenya has thus resolved that neither our president, Faith Odhiambo, nor any of our members shall take up appointments or participate in the said task force. The LSK, under its statutory mandate, advises the president to refrain from appraising the constitutional powers of the Auditor General through executive orders and allow the Auditor General perform the constitutional duties. Furthermore, the Office of the Public Debt Management, headed by the Director General at Treasury and funded by public money, shall provide details of the public debt to the Auditor General for the forensic audit. It is essential not to squander scarce public resources by appointing a presidential task force to perform duties of existing public offices. So, Madam Faith Odhiambo ameweza kumwambia Mr. Ruto hivi. Tukiweza kuangalia kwa katiba ya mwaka 2010, afisi ya Auditor General ipo ambayo inafaa kufanya kazi ya kazi ambayo ulikuwa umetupea. Kwa hivyo wakaweza kumwambia hivi. Afisi ya LSK kiongozwa na rais wa LSK Faith Odhiambo na mawakili wote hawataweza kujihusisha kwenye kazi ambayo inakinzana na katiba ya Kenya ile ambayo aliweza kuinua mnamo mwaka 2022. Vilevile wakaweza kumuonya William Ruto kwamba ni wakati mzuri ambao anapaswa kuweza kupea Auditor General nafasi afanye kazi yake. Kwa sababu kuna afisi ambayo inaitwa Office of the Public Debt Management ambayo inaongozwa naye Director General, inapaswa kuweza kupiga hesabu ya madeni ambayo Kenya iko nayo kisha wawasilishe katika afisi ya Auditor General ili aweze kupitia yale madeni yote ambayo Kenya iko nayo. Akishapitia kigundua kwamba yako sawa, apige stamp kisha president aweze kupewa. There is no way president utaweza unda kikosi kienda kusquanda pesa za mwananchi wa kawaida. That is the stand of the LSK president Faith Odhiambo, ambaye ameweza kumwambia William Ruto, sisi mawakili hatutaki kukua part and parcel wa wale ambao wanatumia pesa za mwananchi vibaya. What is your take on that, ladies and gentlemen? Wazo lako ni lipi kuhusiana na LSK? Tume ya mahakama imeweza kusema hapana, sisi hatutaki kukua miongoni mwa wale ambao watakuja kusemekana kwamba wanatumia pesa za mwananchi vibaya. Na LSK kaweza kumwambia pana Ruto hivi, waachana kabisa kuingilia masuala ya afisi ya Auditor General, mkaguzi wa pesa za serikali. Waachia yeye nafasi afanye kazi. Wacha kutumia pesa za wananchi vibaya ukitaka kuchagua kamati ambayo kazi ambayo wataenda kuifanya ingepaswa kufanya na Auditor General wakisaidiana na Director General of the Public Debt Management. Sasa swali langu ambalo nakuuliza hivi, mpenzi mtazamaji, wewe unaona Faith Odhiambo ameweza kufanya vibaya kukataa kazi ambayo president alikuwa amempea? Na je, ameweza kufanya vibaya kuweza kumuadvise President Ruto kwamba wacha kutumia pesa za mwananchi vibaya, hizo pesa zinapaswa kuweza kufanya kazi tofauti ambayo ni ya maana? Ama ameweza kufanya vizuri kukata ile kazi? Sema nasi. God bless you. Let's meet to the next video.